Ou se sarrau, com subscribe, com like, comment, com share, pia com time notification. Heshima na shukrani nyingi zikwenda unaifuatia Chat TV. Sa Chat TV tumekusogezea habari za magazeti siku ya leo, siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 12 mwaka 2020. Siku yako pendwa kabisa, siku ya Jumanne. Moja ya habari kubwa kabisa ni habari kuhusiana klabu ya Simba kumsimamisha mchezaji wake Jonas Mkude. Tukianza na gazeti la Uhuru upande wa michezo, unaambiwa Messi afunguka deal la Neymar. Unaambiwa mchezaji Messi ameweza kufunguka kuhusiana mchezaji mwenzake wa zamani Neymar. Uchaguzi Simba wa pamba moto. Habarini kuhusiana uchaguzi wa nafasi ya mwenyekiti ndani ya klabu ya Simba. 43 pointi za Yanga Sport Club katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Mpaka sasa klabu ya Yanga ina jumla ya pointi 43 ikiongoza ligi pale. Yanga kutinga 2021 kibabe. Unaambia klabu ya Yanga inatinga 2021 ikiwa na jumla ya pointi 43, wakati huo na mchezo mmoja kuelekea mwaka 2021. Jadi kuja na mpango kazi. Simba yatolea macho mabilioni kafu. Wakati gazako pendwa kabisa la Majira upande wa michezo, unaambiwa Kali aifungia Wires point 36 zidi ya Bazi. Seven, wachezaji wangu wasiguswe, awajia juu mashabiki wanaokosoa wachezaji. Nizamu ya mponza Mkude. Habari ni kuhusiana na kocha Simba Seven ambaye kwa sasa amesema yeye yuko tayari kubeba lawama zote na sio mashabiki wapa lawama wachezaji. BMT washangaza utendaji wa vyama mashirikisho ya michezo. Wakati Jamvi la Habari upande wa michezo, unaambia Tanasha ampotezea Zari. Chama Simba bado hakijaeleweka. Hii ni kauli ya mchezaji Carlos Chama ambaye kwa sasa anasema kwamba bado mama jaleka ndani ya klabu ya Simba. Kocha Pochettino aibukia PSG. Huu ni usajili mpya wa PSG wakimchukua kocha Pochettino. Kocha Simba akalipia wanasema wachezaji. Habari hii ni kuhusiana na kocha wa Simba. Muhilu aikana Yanga kwa upe. Habari hii inapatikana kwa 20 gazeti lako pendwa kabisa la Jamvi la Habari. La Jiji upande michezo, unaambia Ronaldo mchezaji bora wa karne. Hili tuzo kubwa kabisa kwa mchezaji Ronaldo ambaye kwa sasa amekuwa mchezaji bora wa miaka 100. Kaze apiga hesabu kuivaa Prison. Seven apiga mkwala wakosoaji. Habari inapatikana gazeti lako pendwa kabisa la Jiji. Unaweza kupata nakala la Jiji usoma zaidi. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Habari Leo upande wa michezo, unaambiwa nahodha Gor Mahia aomba lazi. Messi ataka kucheza Marekani. Habari na muhusu mtaalamu wa soka Messi. Bashungwa ataka wasanii kuuza utamaduni nje. Seven awajia juu viongozi Simba. Habari ni kuhusiana na kocha wa Simba ambaye kwa sasa anatende kwa kile alichokisema kwamba yeye yuko tayari kubeba lawama zote na sio wachezaji kupewa lawama. Serikali yajipanga kurudisha timu za taifa kwenye chati. Wakati Nipashe upande wa michezo, unaambiwa Messi ataja siku ya kuondoka Baka. Kwa sasa ni kama mchezaji Messi ana mpango kuondoka ndani ya klabu ya Barcelona pale. Kaze apania rekodi Yanga. Seven achefuka. Simba asema lawama zote abebeshwe yeye. Wachezaji wake wasiguswe kwa sababu wanapigania timu. Sasa kocha Steven anasema wachezaji wake wanapambana kwa kiasi kubwa kabisa kuhakikisha timu hiyo inaendelea kusonga mbele, kwa maana hiyo wachezaji hao wasisemwe kabisa. Mwananchi upande wa michezo, unaambiwa makosa ya Simba kuibeba Hefu FC. Ni kuelekea mchezo kati ya Simba vs Hefu FC. Basata imepoteza kamusi ya sanaa. Habari ni kuhusiana na Basata. Wakati gazako pendwa kabisa la Uwazi sehemu za mbele, unaambiwa simanzi mme mke na watoto wawili wafa kinyama. Taluki chanjo ya corona kuongeza maumbile ya kiume. Mazito bilionea Urusi kufa ghafla Bongo. Wakati gazako pendwa kabisa la Burudani sehemu za mbele, unaambiwa mwigizaji na dansa aliyepiga lugha tano kubwa za kimataifa. Habari inapatikana kwa saa 10 za kupendwa kabisa la Burudani. Unaweza kupata nakala ya Burudani iweze kusoma zaidi.
Yanga yampa raha kazi. Unaambiwa wachezaji wa Yanga wanazidi kupiga soka kali kabisa ambalo limeonekana kumvutia kocha kazi. Yondani abakiza siku zake 1830. Messi kutua Marekani. Morrison Yanga hadi kieleweke. Habari hii ni kuhusiana na mchezaji Morrison, wakati huo ni kwamba klabu ya Yanga mpaka sasa haijakubali kushindwa kuhusiana na kesi ya mchezaji Morrison. Kagere Chama wa banwa Simba Sport Club, ni kwamba wachezaji hawa wanatoka kubaki ndani ya klabu ya Simba kwa namna yoyote. Simba yanasa mbinu kuiua FC Platinum, ni kuelekea mchezo wa marudiano kati ya Simba vs FC Platinum. Mwana Sporti sehemu za mbele, unaambiwa mbombo na kuja. Simu ya Twisila ya mpagawisha, ahidi mabao 20 ya fasta. Usajili shadogo na usajili linafungwa Januari 15 mwakani. Asa kabla dirisha la usajili haijafungwa, unaambiwa klabu ya Yanga imejipanga kumshusha mchezaji hatari kabisa anayefahamika jina la Mbombo. Wakati mpaka sasa msimamo wa ligi kuu ni bara, Yanga anaongoza wakiwa na pointi 43. Simba Sport Club na Msimbazi wanashika nafasi ya pili wakiwa na pointi 62, wakati Azam wanashika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 29. Biashara wana pointi 26 na wanashika nafasi ya 4. Luvu Shooting wana pointi 25 na wanashika nafasi ya 5. EPL kesho Jumatano ni Newcastle vs Liverpool saa 5 kamili usiku, uwanja wa St James pale. Bao 5 za katisha sikukuu Platinum. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya FC Platinum, ni kwamba amepata habari kuhusiana na ushindi mnono wa klabu ya Simba. Sasa huu ushindi wa Simba FC Majimaji basi umewatia hofu kidogo FC Platinum, wakati mchezo wa marudiano kati ya Simba vs FC Platinum utapigwa siku ya tarehe 6 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2021. Big match leo Jumanne ni Manchester United vs Wolves saa 5 kamili usiku. Dalali mkichinja sikubali, asimamia form 4 yake, akataa kigezo cha degree alichoonyeshwa. Habari ni kuhusiana na uchaguzi wa mwenyekiti ndani ya klabu ya Simba, ambapo Dalali yeye amekataa kigezo cha klabu ya Simba kupata mwenyekiti ambaye mwenye level ya degree. Msola subirini mziki zenji. Wakati Brighton vs Arsenal, huu ni mchezo wa VPL leo Jumanne saa 3 kamili usiku. Wakati sehemu za pembeni hapa, unaambiwa Mkude apigwa stopu Simba. Habari hii inamhusu kiungo makini kabisa klabu ya Simba ambaye amesimamishwa kukipia ndani ya klabu ya Simba, na sababu kubwa kabisa ni makosa ya kinidhamu. Tukimalizia gazeti lako pendwa kabisa la Sport Extra sehemu za mbele, unaambiwa Mkude anaomba po kwa Fei Toto. Habari hii inamhusu kiungo makini kabisa, kiungo fundi kabisa, Jonas Mkude. Steven amtaja beki anayekuja Simba. Habari hii ni kuhusiana na usajili wa klabu ya Simba ambayo kwa sasa ipo katika harakati za kumshusha beki makini kabisa. Kazi yatangaza hali ya hatari Yanga. Tonombe augua ghafla kambini. Yanga yakubali kumlipa Tambwe. Ni kwamba klabu ya Yanga imefikia kwenye makubaliano na kumlipa mchezaji Tambwe. Wakati sehemu za chini hapo naambia kocha Simba aibua alipo Morrison. Ni kwamba kocha Simba ameweza kufunguka sehemu ambapo mchezaji Morrison yupo. Wanda aka Wida ya Simba yaitisha FC Platinum, ni kuelekea mchezo wa marudiano kati ya Simba vs FC Platinum. Ni mimi mtangazaji wako fundi na mtaalamu wa michezo Mr. Sporty, ni kusogezea update zote za kimichezo.